pale katika labeko mbili na kuozesha Mariam Joseph na kuozesha Mariam Joseph boja usina kufa mbili na kuozesha Mariam Joseph kwa ridhaa yake na kwa idhini ya walii wake na kumwite Alawi Abdalla Abdakari, Alawi Abdalla Bakari, Alawi Abdalla Bakari, na Kelebek, wetu ya mambeni na kuozesha, na kuozesha, Mariam Joseph, Mariam Joseph, kwa ridha yake, kwa ridha yake, na kwa idhini ya walii wake, na kwa idhini ya walii wake, na mali tunakubaliana, na mali tunakubaliana, sema nimekubali, moa, Mariam Joseph, kwa ridha yake, kwa idhini ya walii wake, Praise in my God.